mwili wangu nitaenda kondoni. No, wewe nimekwambia kausha. Yaani mimi nataka nikuoneshe surprise. Mimi hata siku moja sijui kukufanya surprise. Mimi mwenyewe naona gadonge yule kidunda anamwambia gade mwake naenda kufanya surprise. Surprise. Mimi mwenyewe inaniumaga nasema ni ipo siku na mimi demu wangu nitamfanyia surprise mpaka ajikojo mpaka alinge. Eh. Twende surprise mpenzi wangu. Mwongea surprise. Kwa surprise baby wangu. Yaani nataka leo enjoy, ufurahi, utoke shamba mwanzo la jasho na kupa jasho. Shamba nalikishika. Bibi. Sasa angalia mna mtu wako anaitona rafiki yangu. Eh? Angalia chungulia. Hamna mtu anaitona. Bibi. Ngeuka mimi kidogo tu. Geuka vizuri tena ni enjoy. Na enjoy mie kuoneshwa midiko diko na enjoy mie. Sasa fumba macho. Chelewe. Mama acha nikuoneshe surprise. Oh so. So okay. Close your eyes. Ni kwani sijafungua macho. Nahitaji surprise baby. Okay, nyamaza basi. Nasubiria. Moja. Mbili. Tatu. Fungua macho. Wow. Huku. Uje kwa nimeva mawanini surprise yangu baby. Tumepanda gari tatu. Ili mnali tuje same tu. Ini mijani mijani kama hivi. Una akili kwa ilwe? Kwenye mishavi shavi na midudu hii inaitwa miupupu. Ili mnali washwe ni kuoneshe mawani yangu mke wangu. Nimenua shilingi. Una akili na kuuliza. Una akili kwa ilwe? Mimi najua nakuja kuoneshe kitu cha maana. Labda unanivalisha pete. Unanifanyia kitu gani? Miwani? Miwani baby kweli? Kweli una akili wewe? Ukijiangalia akili zako ziko sawa? Miwani ndio surprise ya kunionyesha mimi miwani. Najua unanionyesha kitu cha maana. Hata funguo ya gari unaniambia baby funguo hii hapa ya gari. Miwani. Una akili kweli na nyanyua. Sasa mimi niko na funguo gari wa garaji. Mimi fundi garaji mpaka nitembe na funguo ya gari. Mimi na wazo gani? Shati lenyewe nimekopa, ile shati lenyewe nimekopa nimekuja kufanya surprise. Wewe panya nini wewe? Wapanya nini? Sema na mimi nimezidi magari matatu miwani yenyewe 500. Na uli yote imezidi hata ile mawani. Surprise gani hizi mavi mavi?